WhatsApp zangu kutafuta nini. Wacha tuwene. Na ni personal, unasomanga vitu za wasichana. Wacha tuwene. Eh, bro, gari mpya ya kuleta mchmi. Actually, I love it so much. Wewe ni mujinga kabisa, wewe ni malaya. Staki stories za umalaya tena. Wewe uzi ameniambia vizuri. Wacha kwenye. Acha na mimi bwana. Bebe, wacha na ye. Kuja kwanza. Kuja kwanza, bro. Nataka uniambie, unisikize. Bro, staki hizo stories. Wewe mwana mke ameniua. Wewe mwana mke amenimaliza. Amenimalizia familia yangu mimi. Wewe ni kwa nafasi. Mimi uko. Mimi ni mtu mimi. Kaji. Sababu kushinda. Kaji. Kiburi kameza kwa kiburi. Umeza kiburi. Umeza kiburi kama wewe ni yuko ndani unalishwa. Kama 3-10 unauza tatu. Kwani wewe unauzia? Kiwewe unauzia. Sasa bro unaona maneno yangu. Unaona maneno unaleta sasa. Sasa shida yangu ni gani? Unaona sasa maneno huyu mtu ananiletea kwangu. Mimi nimeleta maneno gani? Hapo si wamejileta hapa wenyewe. Ni nini wao unaniuliza? Mimi nimejileta. Tuongee vitu zinasikika. Si ni wao umeniita hapa. Umeniita moja niita. Okay, hii meeting yote. Sikiza, hii meeting. Mimi ninaletea maneno ya nini? Wewe unaletea wazi kutoka wapi? Wewe na wewe umeleta. Wewe unasema zimebebwa na ngunio kaletewa. Mimi ndiye maneno. Naomba tunikuwe. Unajua mpaka unanipea stress. Ni lazimisha kila kitu. Ni na okay. Au wajui hawa ni strangers. Yes, strangers. Enyi mkukufa mnakufa tu. Unasikia venye naongea? Niwaambie nini? Ndio nakuuliza, unasikia mambo. Tulia, tulia. Unajua usipe moyo konde. Kaa chini. Hata naweza keti chini pepe. Na wewe nani? No, acha kunipoint tafadhali. Nani amekuita? Bro, correct tunapima. Tunapima lakini si sahihi. Sahihi nimeitwa. Miitwa na nani? Wewe hata kuna mtu anakuitanga wewe, kuna mtu anaweza kuita. Mani huyu. Hata unasema je? Mkataji boga. Eh? Si nilikuwa nimekueleza niko na meeting lakini nitafanya. Unasema nini? Mani wengine umeendea. Hata unasema nini? Unaona kesho kama sahihi? Ni kama si wewe mwanaume unaongeanga ni uzo unaongeanga tu hazina sense. Ongea kitu inaeleweka, unashinda kesho, kesho. Sasa wewe unataka wapime? Eh? Eh, unakunigonga. Si unajionanga mwanaume, niguze. Mimi si bibi yako, utashautia hapa. Sijui hapana ule. Wewe, bebe, kaa hapa. Bebe niyo. Bebe niyo mara yako. Sasa hiyo jina nimekupea ndo kana lange nayo. Mimi siniite hivyo. Mimi siniite hivyo tafadhali. Kaa chini. No. Mi and don't want that. Kwa sukae chini tuongee. Bro unaona maneno. Wachana na yeye unamgongea nini wewe? Wachana na yeye. Kwani chini unajua? Wachana na mimi. Unaona maneno wewe unaleta pa. Wacha ujinga wewe kaa chini. Kaa chini tuongeleshane kaa. Nini una react kama mtu wa jamachua wewe mkiwa na bibi yako? Wacha kunigonga wewe. Usinishike. Unanigongea nini? Unanigongea nini? Kuna nikonga nini? Unajiona mwanaume? Ni mwanaume mgeni anachapanga bibi yake. Ni mwanaume mgeni anachapanga wewe. Kiza bro. Utawachapa vibaya nyinyi. Bro, huyo mwanaume kwa kwani ni mama. Utawachapa vibaya nyinyi. Eh. Waje kujiona mwanaume. Nini? Tunyamaze tuongeleshane.
Skiza. Skiza. Ngoja. Now skia. Skiza. Skiza. Wacha ni maulize. Fei, sukae chini na kuomba. Baby ya ka swim. So? Mimi ni katereza ni kanguka ndani by mistake. Useless man. Mimi ni katereza ni kanguka ndani. Aya, tusikizane kitu kimoja. Bro, tusikizane kitu kimoja. Hapa tunipiga kelele ya kusaidiani. Tuko hapa in only one mission. Yes. To unite you people. Nukweli? Yes. Yes, ya kufrai. Atufrai, atinyinyi muachane, nyinyi mupiga. Bro, hawa mabibi kama utawa manage wote ni wako. Ni kuambia ukweli. Kama utawa manage na wasikizane. Hivi ndivyo naongeanga hapa. Sio ndivyo naongeanga. Kuna kitu ongea. Sikiza. Okay. I don't care. Sikiza. Expensive kutajana mbele ya watu. Wewe sasa. Wewe ni nini uko ndani na nishwa. Kama 3-10 unauza 3. Wewe unauzia. Kimewe unauzia. Unajua ndo roho. Unajua ndo roho huyu. Unajua ndo roho. Umeza kupanga wanawake. Unajua. From unajua na mnyoa bila mimi unajina wanaume wanaume mkanya ni hapa hii nyamala hii sukai tu niache wewe kuachana na sisi una niache hebu niache kama marani kama lile bana hapa tisha udaku na ndoto kana ai sio niache na wewe una simu na niko na mimi sasa simu na mtu rangi acha mimi unajua kaisha mwanamke hapa chini unajua ndio mbugarisha hapo chini Fake a chini utulie. Unaniumiza wewe. Unanishikashika na hizo mkazi chini. Fake nakwambia utanyamaza na usi. Fake mkai utulie bana. Wewe fake a utulie. Kaa huko. Bro tulikuwa tunaongea tu vizuri. Sasa una mwanaume mnija mwanaume. Kitu hiko. Kitu hiko. Nyamaza tuache wanaume tuongee. Kitu hiko. Kitu hiko. Kitu nilikuwa nimepanga. Umepanga kitu gani? Lakini penye imefikia. Sema penye imefikia. Penye imefikia. Huyu asiwahi kuwa kwa kikao changu. Huyu malaya. Nani ako na mic nyingine? Uko na mic? Angalia pale kama uko na mic. Kitu cha kwanza. Direct unaona mic huko? Hana heshima. Mwana si mimi babu yangu alikuwa akiniambia mwanaume yeyote umelala naye usijaribu kumnyoshia kidole. Kini sasa ya nataka kunyoshia miki. Wani babu yako, wacha kuleta mastori za babu yako hapa. Unaona babu yako hapa. Najaribu kuninyoshia miki dole. Utafanya nini, wewe. Uja hapa kwa kidole hapa. Okay, bas, wacha sasa, haya tuangeleshani. Sisi tuko hapa in only one mission. Fei. Na, ulisema tu nani? Mina hituwa Jacqueline. Jacqueline. Jacqueline, Fei. Jacqueline, Fei na ndugu yangu na hituwa Paul. Unaona Paul? Tuko hapa only with one mission. Tuna agree mambo, si kupigana. Sikupigana. Na mission ilikuwa hapa ni madam alitangulia kuja. Na kwa upande wenu nitakudangua wewe kama karatasi kachana. Kwa upande wenu nyinyi mlikuja hapa. Nitakudangua kama kuna place nyingine. Aki nitakudangua kuja. For sure nitakudangua. Atunyamaze. Nyamaze nini? Sinyamazi nyama isina rangi. Kwa upande wenu Ufeina na Paul mlikuwa hapa kwa mission ya kupima. Ni kweli? Si upata kipuri kama. Mlikuwa hapa kwa mission ya kupima. Niambie kiki mama kiko kinyamaze. Nyamaza. Wanya mazisha shida. Ndio kwani. Mimi. Tuliza huu bibi yako. Unajifanya mwanaume nini? Sasa uko na kwa mimi ndio nimechapacha kwa watu hapa. Sasa. Sasa tuongee kama watu. Yeah, tuongeleshane. Fei. Fei, wewe ulisema hii tupime leo. Pimwa. Tunataka tupime. Si ni huyo alisema tupime. Wewe ulisema tupime leo. Si ni kweli? Nilisema tupime leo. Sasa wameleta vurugu. Kitu nilikuwa nimekuja nazo. Ziko wamepasua. Sasa kitu hiko. Nani amepasua sasa? Unaweza kumaanisha mmekuwa na yeye tena? Wakati nilikuwa nimefika pale nikipaka. Oh, sasa ukiingia hapa mmekuwa na unaona? Kumaanisha waliitana huyu abaki nje. Si Fei alitoka hapa. Wewe ni nirude kama ni. Sasa akuuliza tusirudi anasema. Sio mimi. Kumaanisha kuko na mpango. Amesema kuko na mpango. Amesema wakati alipaka gari wewe. Nani kuulize? Ya tusema hivyo. Nani kuulize maneno zako wewe? Kasema kati ni. Na wewe usinishike wewe ni nini? Mtapigana nyinyi. Nitakaua. Nitakaua. Suni uwe. Ni uwe. Unaona kama ni kati na doa nimeako. Ni uwe. Jadiwa na wanako mzee kwa watu. Nitakuwa nimeako. Kutakuwa. Suni uwe. Acha mpigane. Ni uwe. Useless woman. Useless woman ni wewe. Useless woman. Useless woman ni wewe. Ah, you're not. Ndio maana mashine kukutulia na
Fanya. Niache. Ulisema umeenda na umeolewa. Ile siku ulisema wewe mwenyewe kwa simu. Na nikasema maneno yako yaishi. Sitaki maneno yako tena kwa familia yangu. Na mkamu kesho tunapiga. Sisi wote. Tujue ni nani
ameleta tena si leo face umesema tunapima leo ama anaogopa ni kama anaogopa because you are wasting my time unaogopa si ndio tufanye ama tuna pesa za kupimo semen wa provide wacha niende kit si ni leo huyu asiye amepazua zingine ndani angalia nani aende hapo hizo nini atafuta hizo vitu tu pime saa hii si eti wewe unaendea mimi nilikuwa niende juu mimi nilikuwa nimeleta huyo hapa eh ama niache fei wewe uko ready. Wacha niko ready. Kando anaogopa hapa. Wacha nikwambie wewe mwanaume. Wewe ni mimi niko ready lakini nimeitwa kazi. Ah ah. Hiyo kazi kama ni leo au kanyangi. Na tuna bro mbona wewe unajua? Ama wacha wewe ndio uliambukiza fei. Mimi hata sina hiyo. Kids ziletwe ziko wapi saa hizi? Unajua ni masaa naokoa. Masaa gani? Ya kazi. Unoku. Hey. Haya tuamue once fei haya. Fei tupe uamuzi wako. Mimi nilikuwa ready pia kimuelewa. Mm. But hata kusema next year bado tu ni sawa cause uko nayo. Sawa? Nini? Sasa tumaliza aje? Kitu tumemaliza nacho. Mm. Mama watoto wewe ongea na mimi. Sasa kitu iko kesho saa 4. Juu kila mtu hapa sidhani kama kuna mtoto. Mm. Kuja kesho saa 4. Wewe fei. Wewe mama nani? Unaambia nani? Wewe unajikera juu unaongea tu as make sense wewe. Aya ni gani zina? Unaongea nikuulize. Ni gani zina make? Ongea haraka haraka watu wako na nataka nifanye. Nataka nikuulize. Hebu toa hapo hiyo mkono. Tafadhali nataka nikuulize hivi. Yes. Nataka nikuulize hivi. Si ulikuwa umenitoroka? Sikuwa mimi. Nikatoroka hiyo nyumba yangu. Simu yangu ilikuwa inaingia? Hiyo nyumba ni ya nani? Nikuulize simu yangu nikipiga ilikuwa ina call kwako? Yeah, ilikuwa inaingia. Ilikuwa inaingia. Ilikuwa inaingia. Acha nikwambie, hauponyoki hapa. Niambie. Sababu kesho utajua tunakuja kupimwa. Au utakuja hapa. Sio fanya hivi. Huyo mtu ametumwa acha alete. Huyo mtu ametumwa acha alete. Ndio kama nikuachana tunaachana live at the direct. Nikishakuja kujua hapa ni mwanzo. Na nyinyi watu wenye mtumiangi hapa. Hapa si unyamaze. Ah nini wewe? Hapa si unyamaze. Mimi niko na mdomo una Ebu nyinyi sasa mmekuwa too much. Sasa wewe uliwaita hao watu wa nini hapa? Mimi sikuzungumza kwa nini? Ah. Unaniambia hivyo mimi? Unajiona John. Fanya hivi. Mshindo umepiga. Simuniambie waamuzi wenu wenye huko. Kama tunapima mimi tumaanishe hiki. Juu saa hizi ni vita. Acha tukuje kesho siku ya amani. Hiyo mimi kama mwanaume nimesema nimechemka hivi maneno imebadilika wana mmechemka hivi sasa damu imekimbia kimbia hiyo kitu tukipima inatoka leo tutangojea sana jumu mmechemka damu pia imekimbia leta hizo vitu tupime hiki sasa kitu nataka kuuliza ni moja tutakaa chini tupime ama tutaendelea na vurugu niambiwa nini wewe tutakaa chini tupime ama ni vurugu tutakaa chini Tutakati ni tupimwe. Ni nini wewe kwani unajua kuongea? Unauliza swali unajua inuo. Nimetumanisha. Nimetumanisha hizo vitu teketeke tunapima hii kitu hapa sasa hivi. Ama unaona aje fei? Yeah. Nimetumanisha. Ndugu yangu atakisha kuleta hiyo kitu. Tutaenda hapa tukisumbuana ati wewe sijui nini mnapiga zenu yenu ni kupigana tu. Unaniambia nikuje nifanye nini? Eh tupime tu sasa hivi. Unasema aje? Ni nini? Kwa umenyamaza? Leo kwa mnarusharusha mdomo huku. Kijiona hapa bendi unajua kuongea pigana hapa. Kani umenyamaza simuendelee. Aki si unyamaze kama laya. Si wewe naongelesha. Nyamaza. Kwa nini wewe unaongeleshwa ama niwe peke yako kwa hii building? Sikiza, juu mmekuja kuniwestia time hapa. Mmeniwestia time yangu, mmeniwestia time yenyewe nilikuwa nafanya by the way. So, unatoroka? Sema natoroka. Na unamaanisha nini? Naenda cause kuna vitu mingi za kufanya. Wewe unatoroka. Sina tena shida bado kiagi na idiot. Unataka kutoroka wewe. Natoroka niende wapi? Sasa mbona unaenda na watu wamengoja tupime? Yes, waendelea kungoja. Sinyi mnaweza kapa mpime. Nilikuwa nimengoja. Juu huyu ndiye alileta. Sasa wewe upimi? Sipimi. Nitakuja kupima siku yenye mtakuwa ready na mkiakti kama watu mali. Nikuulize. Watu wenyewe natumia. Atasema utoroka tena. Bali ya huyu sasa. Anasema utoroke tena. Yeah, natoroka niende wapi? Sio wewe umekuwa slow. Mm. Angalia sio unataka kunipiga. What are you trying to tell us? Unajaribu kutuambia nini? Nimesema kuja nikuulize. Kwenye mtakuwa ready kutumia hii. Muniite. Hapa tuongee. Acha mnao kama angali anaongea na huyo. Na mnipe viatu zangu ama kama mmeenda kuuza mniambie. Malaya unatoa viatu wapi? Unaenda kwa ndio mmenibebea viatu muende mkauze. Malaya unatoa viatu wapi sasa? Hivi naweza nimekubana yako. Guys, you
Acha na hako. Motherfucker. Nikasenze tu. Kinyangarika. Tumemaliza aje? Ati nini? Huyo ni kinyangarika. Wewe ni. Nikuulize. Unajua wewe hakuna kitu tumesolve kitu ya kwanza. Tunaongea. Hebu tulia. Ona. Si iPhone nitakuletea next week. Hebu tulia. Tulia. iPhone. Hebu tulia kidogo. Sawa. Sawa nasikiza. Nitakupeleka date ya picnic. Date ni kwenda kubeba mwanamke unampeleka unaenda kumundinyia huko kwa msitu. Lakini huyo si ndio ulipeleka date wa kwanza? Date kwa msitu. So, ni nini sasa? Ndio nakwambia aze. Kuja tuongee. Hakuna kitu tunaongea na wewe. Nimekwambia kitu moja. Ngojea matokeo, matokeo kitokea, tutajua what next. But for now we are saying nothing and nothing. I'm saying nothing with you. Umesikia? Kitu umenifanyia umenifanyia kutosha. Umesikia? Na nimekwambia. Nitakuzungumzia kuniambia mimi hata simjua babe. Wanaume ni wengi. Ama unaniona hivi unaona siwezi pata mwanaume mwingine. Kwa hivyo mimi si mwanaume. Ulikuwa unanidharau. Si uliniacha kwa nyumba kaenda huko? Uko na wengi, si ndio? Nimekwambia, si uliniacha kwa nyumba kaenda huko. Unaniambia uko na wanaume wengi? Nimekwambia wanaume ni wengi hata sai. Umesikia? Nikitaka. Mpwa wewe. Unatuachia handi. Hata sijui mimi hata sijui. Tuonge tulia tuongee. Mwanaume anafanya kama sijui alikuwa na nani. Tuna strap all those ears. Tulia tuongee. Mama yakunilipa nilikuwa na kulala na mwanamke huko. Si ndio? Temptation. Temptation ya nini? Matthew chapter 71 verses nini? Hapa kuku chapter 43 verse nini? Alafu Esther chapter 1 chapter 17. Sasa ulinunua gani? Inasema hivi, ona, turudi kwa Biblia. Wewe umeokoka. Unakuwa kanisa. Tunakuwa kanisa. Kwa ushirika ndio unaokuwa nini? Ona Genesis chapter nini? Genesis ndio kusema nini? Ah sawa. Hebu sikiza nikwambie wewe mwanaume. Fanya hivi tu sikiliza. Sikiza nikwambie. Sikiza nikwambie. Unajua tumestrap na wewe miaka yote? Na mimi siwezi taka kumkosea. Hata mimi nimenikwara kwara hapa yafanye. Mimi nikwara nimenikwara hapa. Hata nikwambie. Kitu cha kwanza nampenda sana. Unaona? Mungu anakupenda acha nikuulize. Unaitwa nani by the way? Unaitwa? Mimi naitwa Kito. Kitos. Nikuulize. Mtu anakupenda. Anaweza kuacha kwa nyuma naenda kulala na mwanamke mwingine huko? Ati ni temptation. Ina maana ataishi kwa temptation mpaka nini? Huko anampea. Hata nini simpeangi huyo? Wewe unampeanga mara ngapi? First Kings chapter. Hata akitaka mimi simpimiangi na wiki? Mhm. Akitaka hiyo dakika. Akitaka mimi niko ready. Yeah. Ndugu yangu ukitaka ako ready. Na wewe tena unaenda unafinyana kwa gari. Siku moja Sasa na tukaenda nini overtime? Ina maana hata saa hiyo ukitoka hapa uende muende mbali, uwezi miamaliza mwezi mmoja ama wiki. Ni overtime. Ati overtime. So overtime ilikuwa ya kumalizia hapa kwa msitu, si ndio? Maliza neni. Si ndio? Overtime ilikuwa ya msitu. Fanya hivi tu. Na kuenda kupeleka dem. He? Mimi nilishanunua gari. Saa hii haikan naweza kubeba. Twende tukaenjoy. Lakini acha tuongee. Na si afadhali basi ungemwacha muende mkaralishane kwa nyasi huko. Hii? Kwa nini gari yangu yenye nimestruggle hivyo? Tumestruggle na wewe? Nimekuuliza. Nimekuambia. Tufanye hivi tuelewane. Tunaelewana nini? Wewe ni mke wangu. Acha nikwambie. Mimi nimechoka na wewe. Tufanye. Sijawahi amini kama unaweza kunifanyia hivyo venye ulinifanyia. Sijawahi kuamini siku hata moja. Lakini leo. Na leo tulishagundua. Hii ndio hiyo ni tabia yako. Mwizi upatikana after 40 days. Umesikia? Mwizi upatikana after 40 days. So na wewe umeshikwa. Nimekujua hiyo ndio tabia yako. Nimeishi kukuamini miaka yote. Miaka yote ile tumekaa na wewe tukazaa mtoto, sasa hivi mtoto wetu ni mdogo. Nimeishi kukuamini nikijua mimi bwanangu tuna invest na yeye because we are going somewhere. Lakini kumbe kwenda somewhere hata pesa yenye yote yenye ninakuulizanga, mwanangu pesa iko wapi? Kumbe hata unapelekeanga hao malaya. Siwange. Hata ile pesa tulikuwa tumesave kwa bank. After kwenda kuangalia ukaniambia sijui oo, hapana oo, sisi zikaenda, sisi karudi. Kumbe ulienda kupelekea malaya sasa ndio. Eh? Wakuona wenye wewe ni boss. Boss man. Amefika mtaa, akifika nikupiganiwa. Eh? Akishafika hivi ni wanawake anawika. Yeye ni wewe unawika hapo sasa wanakuzingira mwanaume sasa wenye uko na pesa. Acha tuongee. Unajua hii maneno haijaanza sasa hivi. Hii maneno ilianza mpaka na mababu zetu. Eh!
Mimi wacha nikwambie kuzimwa na wewe, wacha nikwambie kitu kingine, wacha nikwambie kitu moja. Umesikia? Mimi orende hata huyo mara wako nimesikia ukisemekana ni mgonjwa. Umesikia? So ukae ukijua kitu moja, kama sisi ni wagonjwa tunaachana. Ezeitha nijue vile utatoka hii dunia na mkuwa na huyo kinyangali wako. Uwezi nichukua nikuwa niko, siko mgonjwa, alafu kuze nifanya mimi nikonzeke. Mwesikia? Hata kwetu nyumbani wakisikia mimi ni mgonjwa. Ngoje tupimwe. Ndiyo nimekuambia in case. Ngoje tupimwe mkeo. In case. Mwesikia? Sawa. In case. Sawa. Sasa kaa chini tupimwe. Mnaongea na nani? Ita umara wako mwongea na ya misi bebu wako. Hata ebu ni kuwache hata. Wana na huyo mara wako. Mwacha na huyo mara wako. Aenda kufanyia kila kitu kenye unataka. Bye. Ni shida za aina gani? Sitaki story zako tena. Hiyo kinyangarika imeniharibia boma kabisa. Nyingine. Sasa mimi kama mwanaume ni nini? Sasa nitafanya. Kitu nitafanya, nitaambia mama. Unaacha natoka na mic bwana. Nitaambia mama Toto. Nitamwambia. Bro, acha nikwambie kitu kimoja. Ngoja kwanza nimejiita kama mkutano na nimejigundua kitu fulani. Nitaambia mama Toto, nitampeleka Mombasa malize mwezi. Hiyo itakuwa sawa. Bro, fanya hivi. Bro, fanya hivi. Aka mkutano wewe enda ujiitie hapo. Ukimaliza kupata kama mkutano kako, tutafute. My people, mimi sina lingine. Kama kama mkutano atajiitie huko ni sawa. Sababu tumesema hii mambo hapa na hawasikii. Mimi nimesema asanteni sana. Wacha tupatane next time. Bye bye.